want peace. Yani we manzi umeona tu date Maasai. Kwa watu wote tu wa Kenya, yani umeona tu Maasai. Maasai hata ni kipara, hawana pesa kwao. Anakuja tu kudanganya huko atakupatia ng'ombe. Ng'ombe gani na hawana hata shamba. Huu Maasai ni ovyo anakudanganya hapa Maasai. Hata una hizi hata kupigisha luku. Amekuleta street hapa hivi. Amevaa maleso. Hero. Unasema kitu gani? Eh? Unasema kitu gani? Na sina ubaya. Hmm? Sina ubaya. Lete kitu hapa. Nini mba Maasai? Nani mtoto? Eh? Nani kiara? Si wewe. Unasema kitu gani? Si wewe Maasai. Nilikuwa na jokes. Eh. Mimi nakuanga na jokes. Nakuanga na jokes mingi Maasai. Masai pole. Masai kwa ni juangi jokes. Anataka nipige manyasi. Sasa kabla ni tete sasa unasema ni chapo. Masai pole. Sasa irudia. Toka. Kimbia. Pero kuna mtu. Si pesa. Kwani unakuja kukwenda? Mnatudanganya Kenya ni yenu na Kenya si yenu. Masai bana chana na mimi, nimekosea nini? Si unichape. Uchape uone kama sitakusema. Si unichape uone kama sitakusema. Unadhani mnaweza chapa tu watu wenye mnataka? Hata kai Kenya ni yenu. Na kutuvalia, unatuvalia leso unakuja nao town, leso. Leso. Unakuja na leso town Masai. Era survival. Muoga wewe. Ni Masai obvious sana.